Including No, it's including. Okay, I can exclude. Good. Okay, exclude you. Na you and I mess it away. No. I don't know. This is what this one is. Yes. Now, these are the, now we're going to listen to you. We're going to make the right decision. Am I going to the right? Yes. Now the thing is, you can, yani with their were overwhelmed. Ile ya unaangalia watu wana ndio ningi mwao sana sio hii. Anxiety, we love the way anxious. Okay, they are look well with mixed reactions. Aya, you like in video so and yeah, when you saw it. Every time. You think it's a good one? And we say, answer, Ella Mukweba, and I said, Dream more, ni see, no more, any one, two, what we want. Win a freedom. Who waited to us one near Lollipop, you know? On another, and a lollipop, we give ya citrus. Get the name, yep, strawberry, strawberry, rapsiberry. It's the same one. Nayangijo, crackers. On there, then it's a quiet lollipop, we are no, a team, Billy. Can I be Billy? Yani ngai ubele kelia. Ini nina atia isu inge. YouTube wangu kuya. Yui wangu kuya hii. Kui kama sabu kete yu mbu kwelo. Kabisa ndu isi wikita. Isi yoti umbea niya. Nende, kwa hivyo musa. Muzo suwe. Nende yuko wati kuatia nisi. Yano nge kanangeka ula. Yonu undu McDonald na Joe. Asini yene manda vizuchu. McDonald na Joe mambiye. I love you.
No. So what is the naweba? About to tabia. Kekabeto yana la mengela manashi with me. Lakini the manashi kwa mengela. Me ona ndi munhu kusiwa lo sembo kati. Nikusisi wa lo sembo. Ni mama pensi, ni ma kokisia, ni macha. Uwezi elezea. Ni fear ya is scary. Niki wazi. You got mathimacha. Next time, I will use. Unangalia tu mtuani. Sinza mwangalia street. Sinza kuangalia. Mbona mi uniambie kimacho zangu zinakaaje? Niambie sasa. Niambie. Niambie. Zinakaaje zangu? Macho. Macho wako ni mazuri. Yapendeza. Matoko ni kama gololi. Nikonyezange. Unako ya baby. Nikonyezee kiasi.